Banana. Eh? Hii ni banana. Dana. Hiyo banana. Danda. Danda. Damboy. Dozi. Dozi. Samba. Dozi. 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 Mami. Mami dozi. Oh, unamwaga? Banana. Banana. Eh? Banana. Banana kula kesho.
Mabe akipiga simu. Usiguze simu. Ndauza simu. Sasa apanda. Thank you.
Tunakula ni kama mpuzi ya kasi. Asma. Wewe ni innovative. Nini hakuna? Wacha kuruka ruka kwa mchanga. Wewe sitakuwa natembea na wewe. Ona sasa venye umejichafua. Uko. Hiyo ni sunflower.
Jembe? Nini kwa kushush? Niko na shush. Twende home, shush amechukua jembe. Acha twende. Acha twende shush. Kuja, twende. Twende. The rains makes it beautiful. Okay. I'm going to go to the hospital.
wanted to hear. Mm-hmm.
Mama, you. Before, okay? Mama, come.